wenyewe hapa. Kwanza kabla kuongea wote, mimi ni mzoa kwa kill them. Na wa kill. Ujue yankila kwanza umeiga. Mwona Mnyamwezi Konde Boy kaposti, naenda kakuposti. Kuiga kufai. Ulifikiri nayo utapostiwa na vyombo vya habari upate kiki. Kwanza kwa watu wamekuwa na mjinga wajapost. Kwanza hiyo post futa. Uwezi kaniongelea mimi ni Mwananyamala, mimi sio Mwananyamala mimi. Labda wewe ndo wa Vingunguti. Unasikia? Post yangu futa. Post hiyo ifute leo. Usipost post watu hujatuma uposti.